Ruto kwa ajili ataiba mali yote ya Kenya. Kwa mfano haki ya Mungu, yeye ni muongo, mimi ni mkatoliki, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, William Samoei Ruto ni muongo. Jana kwa television anasema mimi sijatukana mtu mshenzi. Na yeye alipokuwa London, unajua mimi tulikosana na yeye kwa ajili nitaka kuiba pesa ya NSSF. Ah, mnasikia? Na nikakataa, nikaweka miguu chini. Alikuwa London na akasema, akaulizwa na waandishi wa habari wazungu, wakamuuliza, "Mr. Deputy President, what is agreed with the leader of the trade union movement in Kenya, a Mr. Francis Atwoli, who is also the vice president of the International Trade Union Confederation?" Akasema, "That man is a stupid man." Akaniita mimi stupid. Na jana alikataa hajatukana mtu. Shanzi sana yeye.